Pastor Dennis si mwingine bali ni mimi hapa. Basi pale darasani hakuna chochote nilichoweza kuelewa. Sema kweli nitoka bure. Maana mawazo yalikuwa yamenijaa tumbo nzima. Mtima wangu nilikuwa ilikuwa imejaa mambo. Kwa maana nikifikiria jinsi wazazi wangu wanajitahidi kwa udi na uvumba kuniridhisha pale shuleni. Lakini hawapi. Maana wanafunzi wale ukiangalia wengine wao, wengi wao wametoka katika familia ambayo yanajiweza. Basi siko na budi bali kutilia mkazo masomoni. Licha hayo yote, ungetazama mavazi yao, mengine amenunua Ufaransa, mengine Ujerumani, yani bila shaka hawako watotole. Maskini hadi wa mwisho kama mimi atasema nini mbele ya wanafunzi wale ambao wanajigamba na kujishaua kwamba wao ndio wana uwezo na nguvu. Basi ilinibidi nirudi nyumbani niendelee kuzingatia masomo, maana elimu tu ndio kila kitu naweza tegemea. Angalau siku moja niwe kama wale waathiri wetu ama maprofesa wetu. Ni kitu kama saa 7:30 hivi. Unajua pale shuleni sikuwa na marafiki. Sikuwa na yeyote ambaye naweza enda angalau nizungumze naye ambaye naweza angalau pata usaidizi. Basi sikuwa na chochote, sikuwa na chakula. Nilibaki na unga. Unga ugali. Basi ilinibidi niingie ndani nitengeneze uji. Angalau nini. Mpenzi mtazamaji, kabla Dennis hajaanza kunywa uji, alisikia mbisho mlangoni. Moyo ukashikwa na mshtuko. Aufungue mlango, asiufungue. Na basi mlangoni mkasimama msichana mmoja. Msichana mrembo. Aliyeumbwa akaumbika. Na basi bila kupoteza wakati, yule msichana alitoka ndani na kuketi kitandani. Lakini swali ninalojiuliza ni je, mbona yule msichana aketi kitandani na sio kitini? Wasichana mna mambo. Sijambo. Basi na tatizo niko salama. Asante
sema una tatizo ilhali una pesa leo. Ai. Sema kweli sina. Wajua mimi nimezoea kuishi hivi tangu totoni basi. Pengine labda ndio maisha Mwenyezi Mungu kaniumbia. Wajua mimi siwezi ishi shuleni bila pesa. Wazazi wangu nipa 5000 kila wiki niposa maisha yangu yabora shuleni. 5. 5 eh. Ayayayaya, 5. 5. Basi. Afadhali wewe. Afadhali wewe basi. Pengine wewe wazazi wako wanatoka katika familia ambayo inajiweza. Na wana ushuru. Wani kwa sababu pengine wazazi wako wana ushawishi mkubwa serikalini. Na pia wana na wajua wazazi wako pengine wana ushawishi mkubwa serikalini na pia wanakupenda kwa dhati. Afadhali wewe. Ndio je. Ni kwa Ni kweli wazazi wako wana pesa na kila kitu. Lakini nahisi kuwa niko na pengo kubwa sana maishani mwangu. Pengo gani ilhali una wapenzi? Wazazi, hebu wanakupenda kwa dhati. Nahisi kuwa kuna vitu tunakosa maishani mwangu. Namaanisha kumaanisha mapenzi. Na mapenzi hayo yana maana gani? Usiniambie ujui mapenzi yana faida gani. Mimi sijui. Mwanzo mimi nachukulia mapenzi kama ulevea kiforongo. Kwa hai amekiwa shwari na baadaye mambo yanakuharibika ufa. Ndio maana mimi siamini mapenzi. Sawa Dennis. Nimekuja kukuambia kwa nataka uwe rafiki yangu achana na pete. Nataka uwe rafiki yangu. Mana kuna tofauti mkubwa kati yangu na wewe. Katika mapenzi kuna kuaminiana, kuheshimiana na kusaidiana. Hata kama wewe unanishinda kiuchumi, mimi nitakuwa kama kupe kwako na hivyo si vizuri. Dennis, wajua nilikuwa na mpenzi mwenye pesa na kila kitu. Lakini hatukufaana. Nikosa nimekuja kwa kodi. Wajua ni kweli wazazi wangu wana pesa na kila kitu. Lakini kumbuka, mali na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Nakupenda Dennis.
Hapa masomo kama